sasa unasikia mimi akia nani? Unajua mimi unakuwa mrembo yani nyingine kupitia yani. Wow. Unajua hata nilikuona hivi nikaona kama ni malaika ametoka mbinguni akakuja hapa chini. Mm-hmm. Mimi nakuwa nimekupenda. Aki imagine hata zile chule ziko kwa tumbo na butterfly ziko kalimbo kuguza liver. Mm-hmm. You are my pancreas. Wow. I can't live without you. Your smile is killing my nini palagasa. Yes. Yeah, I have killed you. Yeah. You have killed me. That is very good. My heart is already paragasani. Mm-hmm. Yes. Mi aki anani sahi na nakushika hivi. Nasikia hata kama mkojo inafuro hivi kama damu. Wow. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.